Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kuona sura hii, mambo naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Video ya leo nitaonyesheni namna ya kutumia oven lako. Nimepata maswali tofauti tofauti ya namna kutumia oven na leo nitaonyesheni namna ya kutumia oven lako. Oven langu ni Von, kama mnaona hapa ni Von hot point, na ni majiko ya gesi ni matatu, plate za gesi ni tatu pamoja na umeme moja, na oven ya ndani inatumia umeme. Kwa kama mnaviona hapa juu ndio kuna plate tatu za gesi pamoja na plate moja ya umeme. Hizo hapo plate tatu za gesi, hizi hapa ni gesi pamoja na ile kule ni gesi, alafu ile kule ni plate ya umeme. Shamaliza hapo juu, sasa tunakuja kwenye hapa chini na bofata. Sasa kama mnaviona hapa, kama nilivyowaambia kuna hizi hapa, ziko 1 2 3 4 5 6 7. Ziko hizi button 7 na hizi za pembeni hapa ziko mbili. Kuna hii na kuna hii nyingine upande huu. Lakini vimeweze kuona. Na kuna hii nyingine upande huu. Tunaanza na button hii ya kwanza hapa. Hii ya kwanza hapa ni timer. Yani ni muda. Kama unatumia oven, huu ndo muda. Ndio kama mnaviona hapa, nitazoom in kwa karibu mtaona kuna dakika 10, ni dakika by the way. 10, kuna 30, kuna 40, kuna 50, kuna 60. Umeona? Kwa hiyo hii button ya kwanza ni timer. Kwa hiyo kama una bake unaweka huko na ukiwasha tu hivi, by the way ukishawasha timer hivi, oven tayari limeshawaka. Kama mnaviona hapa, tayari oven limewaka kabisa. Ukishawasha tu timer, oven limewaka. Kisha kama moto wako umeseti vizuri, ni juu na chini vizuri, hujazima moto huko ndani. Kwa inakuwa tayari. Umeona inavolia hivyo. Hata kama uko sebleni una beki, utasikia tu sauti. Kwa hiyo timer ndo hii hapa, ina kama saa hapa, afu inakuja hii hapa. Hii hapa ni gesi, ni plate ya gesi ambayo ni hii. Umeona hiki kisquare hapa, hiki kisquare hapa ina represent hii square hapa juu. Umeona hii square ni square, umeona iko square hivi, ndo square hii hapa juu, yani hivi amemaanisha. Amemaanisha hii square hapa pembe 4 na hii hapa ni pembe 4. Sasa ukiona hichi kidoti hapa, maana yake hili inawasha kwenye hii pembe 4, hii hapa ya mwanzo, huyu hapa. Hapo umenielewa. Alafu hii ina imemaanisha hiki hapa. Ambacho ukitoka hiki kuna hiki hapa. Ambacho kwa hapa ni hiki afu hiki hapa. Kwa hiyo ni ile plate pale ya umeme. Umeona? Na hapa pia kama mnavyoona hakujaikiwa nembo ya moto. Hapa imekiwa moto kwa sababu hapa ni gesi ambapo moto. Hapa haijaikewa. Kwa hiyo hii ni plate ile kule ya pili kwenda juu ambayo ni ya umeme. Alafu tunakuja hapa, hapa mmeona imeweka sign ya temperature. Obvious hili ni oven lenyewe sasa. Unaona? Kuna sembo hapa ya temperature. Kwa hiyo hapo hiyo ni oven yenyewe. Na kwenye hizi temperature utaona kuna namba huku. Kuna hii hapa wameweka 40, kuna 85, kuna 130. 130, kuna 180, alafu kuna 225, alafu kuna hapa ambao ni max. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo unakizungusha kwa hiyo hapo. Hapa ni 0. Ukifanya hivi ni 0, yani haujeka moto. Ufanya hivi ni 40, 85. Ukifanya hivi hapa kama kwa hapa unaona ni 85. Hapa ni 130, 180 ambayo naitumiaga sana 180 kubake. Alafu kuna 225 ambayo inaweza ikakunguzia. Especially gesi yangu kuna maximum. Meona, kwa hiyo hii hapa, hapa ndiyo oven. Kwa sababu ime temperature. Hii ni sign ya temperature. Okay. After tunakuja hapa. Hapa namaanisha ule moto wa oven. Kwa sababu ili oven ina moto wa chini, ndo hii. Na kuna moto wa juu ambao ni hapa. Ikiwa hivi ni off. Umeona? Hapa kwa anakuambia juu na chini. Kwamba ni oven juu na chini moto. Ukiona hapa, maana yake ni moto wa chini. Kwa sababu hiki square hapa kimewekwa alama tu moja kwa hivi. Kwa hiyo ni chini. Alafu ukija kwa hapa hivi, maana yake umeweka moto wa juu tu.
Alafu kienda kwa hapa ambapo kuna juu na chini, umekiwa moto umeka wote yani wa juu na chini. Ambapo mimi sana sana natumiaga pia hii kwamba juu na chini. Kisa ingine ukiona labda keki imeshaanza imeshaiva vizuri chini na acha tu moto wa juu. Kwa hiyo hapa ni wa juu kwa sababu hapa hii nani imeka hapa kwa juu. Alafu hapa ni wa chini. Ukifanya hivi umezima. Sawa, hapo mmenielewa. Alafu tunafuata hii button. Hii button kama mnaviona tunarudi kwenye ile plate hapo juu, inamaanisha jiko lile kule pembeni ambalo ndo lile pale. Alafu tunakuja kwenye hii button ya mwisho ambayo inamaanisha jiko la hapa ambalo ndo hili hapa. Hapo mnaelewa hivi ilivyokaa. Button hii hapa ni kiberiti. Hapo mmenielewa, ni kiberiti cha umeme. Ukisha connect wire huwa ili oven kwenye umeme, ukibonyeza hapa, umeona inavolia hivyo. Hii ni button ya yani ni kama kiberiti. Kama nilivyowaambieni, hiki hapa ni kiberiti. Kwa hiyo kwa mfano ukifanya hivi ukiwasha, kama tunavyojua huyu hapa, hii hapa ni huyu hapa. Kwa hiyo tukifanya hivi, umeona ufanya hivi ukiwasha. Inaonekana. Tawasha. Tumesikia sauti. Okay guys, sasa tunakuja kwenye hapa chini ambapo ndo mwisho, ambapo ndio oven yenyewe, ndio watu wengi wanapotaka kujua namna ya kulitumia. Oven lenyewe lime ukifunua hapa hivi, nafunua hivi. Ukishafunua hivi, utakuta kuna hii, kuna wengine wanampaka pizza plate, oven zao zimekuja na pizza plate. Mimi na heat tray, imekuja na heat tray ambayo imeshatumika vya kutosha kama mnavyoona. Ina pamoja na hii chuma. Hii hapa chuma. Ina pamoja na hii. Imekuja na hii hapa. Sasa tunarudi kwenye hii button hapa ambayo tulikuiongelea. Hii button hapa. Mmeona inafanana na hii chuma hapa. Kama hii chuma hapa ambayo nitarudisha ni mwanzo kuona vizuri. Inafanana na hii chuma. Yaani labda tukitoa hii chuma tukishusha kwa hivi, mtaelewa. Mmeona hivyo kaa. Alafu mmeona sasa inafanana na hii chuma. Kwa hiyo inamaanisha ni kwa ajili ya hii hapa. Mmeona inafanana na button hiyo hapo. Okay. Okay. Kwenye oven kama mnavyoona hapa, hii ndo ndani ya oven, sasa haina kitu, iko tupu. Kuna chuma. Kuna chuma hiyo hapo. Mmeona hiyo chuma? Sasa hiyo chuma ni kwa ajili ya hii chuma hapa. Unachofanya, unaweka hii hapa. Hapa. Unaweka chuma hapo. Mona. Mona ilivokaa vizuri, ile tundu limekaa hapo juu ya hiyo chuma. Kinachofuata unaweka kuku. Sana sana ni kuku. Mona unaweka hapa katikati, unambana na hizi chuma mbili. Ukishambana na hizi chuma mbili, basi unaichukua hii chuma, unaipeleka kwenye hii, unaiweka hivyo. Inakuwa hivyo. Unachofanya, obviously utawasha moto juu na chini kama kawaida. Sasa utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, hii hapa itatembea. Kwa kuku atakuwa anazungushwa. Mwana ime stop. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya hii button hapa. Kuja kwenye hii button hapa, hii ya temperature ambayo ni ya oven, niwaambie kwamba kuna moto juu na chini. Kwa hiyo kwa chini hapa kuna chuma ambapo inapata moto, umeona? Na kwa juu ya oven ambayo ni hizi hapa, hizi zinapata moto, zenyewe ndo zinazoweka moto. Afu kama ukiwasha utaona zenyewe zinapata, zinakuwa nyekundu kama zikiwa za moto ama umewasha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndo zenyewe. Sasa hapa juu na hapa chini kunazo chuma nadhani kama hizi ambazo ni kwa ajili ya moto. Hope mmenielewa. Unaamua tu mwenyewe, moto wa chini, moto wa juu ama moto wa juu na chini. Hapa ukeka hapa ni off.
guys, kama mnaviona hapo tumeshamaliza. Hivyo ndo namna ya kutumia oven lako. Kama itakuwa kama hivi ama kama halitakuwa kama hivi, at least utaelewa namna ya kusoma hizi alama hapa juu. Kwa kuna maswali nimeuliza Instagram, nimetuma ile tag ya questions. Kama kuna mtu yote ana swali kuhusu oven, aniulize na nitamjibu, na nitawajibu hapa haraka haraka tu ili video iweze kuishia hapa. Swali la kwanza mtu ameniuliza kwamba nikiwa na bake cake, oven yangu ina moto wa juu na chini, so how do I use it to bake cake? Mimi ku bake cake natumia moto wa juu na chini, na kama nilivyowaambieni hapo awali, utatumia moto wote wa juu na chini. Kuna watu wengine ndio wana bake cake na moto tu wa chini, wengine wa juu tu, lakini mimi natumiaga sana sana 180 kwa moto wa juu na chini. Lakini saa nyingine nikianza kuona kama chini kuna kuwa kwa brown sana juu, bado nazima, naacha tu wa juu, na yani nazungusha tu hapa kwenye hizi button, naacha tu wa juu, wa chini nazima. Hapo umenielewa. Kwenye hizi button nilizoeleza hapo awali, tumia tu wote wa juu na chini, 180 most of the time is cake. Alafu kuna mwingine ameniuliza mimi kuseti moto juu na chini siwezi, help me please. Kuseti moto wa juu na chini hawezi, nimsaidie. Ngoja nimsaidie haraka. Hii ndo button ambayo watu wengi wana shida nayo. Huu ni moto wa juu. Hii ni alama kwamba hii ni button ya moto wa juu na chini. Umeona? Hapa manake ni chini, hapa manake ni juu, na hapa manake ni juu na chini. Menileo, kuto kutu unazungusha. Ukifanya hivi manake umechukua wa juu, ukifanya wa chini na manisha. Ukifanya hivi manake umeseti kwamba moto tu wake juu, na ukifanya hivi manake unataka wa juu na chini, na ukifanya hivi umezima. Sawa? Hope menileo. Mwingine ameniuliza, ameniambia tu ameniambia kwamba tafadhali tengeneza recipe ya vegetables, broccoli na zinginezo. Nina recipes za vegetables nyingi tu, labda kwa sababu sio broccoli. Lakini nina vegetables nyingi, na matembele, nina chile tuna mchicha. Nina matembele, nina mchicha, nina spinach, nina majani ya kunde, nina mchunga. Nina mchunga. Labda kwa sababu tu sio broccoli. Lakini hizi za kibongo bongo zote, almost zote ninazo. Nina mpaka ile nyingine gani, majani ya maboga. Kwa hiyo zipo recipes, nitajitahidi broccoli kwa sababu ninapoishi hazipo kwa wingi sana, lakini nitajitahidi. Lakini recipes za vegetables zipo tu katika channel yangu. Naona hamna maswali tena. By the way, usisahau kunifollow Instagram @kamale. We are having lots of fun there pia. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, tafadhali usisahau kulike. Pia kama una swali lolote, unaweza kwa comment hapo chini. Mimi na wengineo tutajitahidi kukujibu. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.